Ah, subscribe rate. Igor. Eh. Kujifungulia kamba utaenda nayo mpaka chini. Haya. Najua umejifungulia huko mkono. Jua hizi inaenda mpaka huko chini. Utaenda mpaka huko wewe. Yeshikia hapo. Ndio usigonga. Kama ni tire haho huko, ina miogo hanini. Haya, tudieni. I'm going to go to the house. Bolo tira di lokana ku leini keweni
How do they have a solution? You ask me why. Very good. The magnitude. Osama bin Laden.